Mataifa mbalimbali yakiweka mkakati ya kufaidi fedha za usafishaji wa hewa, jamii za wafugaji zimeweza kunufaika kwa zaidi ya shilingi milioni 370 kutokana na juhudi zao za kuhifadhi nyanda za malisho. Fedha hizo ambazo zinatarajiwa kunufaisha takriban hifadhi 14 za jamii kutoka kaunti za Isiolo, Samburu, Marsabit na Laikipia zitatumika katika maendeleo ya miundombinu, usaidizi wa elimu kwa wanafunzi na uchimbaji wa visima. Na kwa mujibu wa shirika la Northern Range Lands Trust, NRT, Kenya iliweza kuzalisha uchafuzi mdogo wa kaboni duniani, na wakati huo huo serikali ina nia kudhibiti soko la kaboni ili kuongeza uwezo wa Kenya katika kusanya rasilimali ili kuimarisha uwezo wa kabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hizi pesa zinaingia kwa miradi zote za maendeleo ya area ile unatoka. Na hii project ya carbon naweza kusema ni project ya community. Community ndio na decide ile kazi ambayo wanataka kufanyia pesa zao. Katika region yetu ambayo iko Laikipia, tuko na conservancy tano ambayo ziwa conservancy ambayo leo tumeshuhudia, ambayo hiyo pesa imelaunchiwa na itaenda kwa community kufanya development za community. Ile percentage ambayo tuwa tunadivide, tunafanya 60% ambayo inaenda kwa community, the 40% ambayo inabaki katika hiyo pesa, tunapatia 20% of it inaenda kama sustainability, inaenda kama operation money, na hiyo ingine inarudi kufanya kupande ya rangela. Njia ya kisasa ya kupima ile carbon iko kwa mchanga. Kwa hivyo, kuna carbon nzuri, kuna carbon mbaya. So kwa ile carbon iko kwa mchanga, hiyo ni mzuri. Ile iko kwa hewa, ndio